Habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Goodluck Faustin Jile. Ni mtoto wa pili kwenye familia Mr. and Mrs. Jokala. Katika familia yetu tupo mimi nikiwa mtoto wa pili, Goodluck. Nipo dadangu ambaye ni wa kwanza, anaitwa Judith ambaye yuko Babati. Yupo mdogo wangu anayenifuata, Sarafina. Anayenifuata pia ni Max Miriam. Anakuja Devota. Yupo Duke, yupo Kurwa na Doto ambao ni Bryson na Brian. Habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Linda Albin. Ni mtoto wa Mr. and Mrs. Albin. Katika familia yetu tuko watoto saba. Ambaye wa kwanza ni kaka yetu, anaitwa Senen. Wa pili dada yangu anaitwa Doris. Wa tatu dada yangu mwingine anaitwa Eunice. Wa nne ndo mimi hapa. Wa tano mdogo wangu anifuata anaitwa Irene. Wa sita mdogo wangu mwingine anaitwa Proches, na wa saba mdogo wangu wa mwisho anaitwa Noela. Katika maisha yangu nilikuwa na ndoto nyingi, na ndoto mojawapo kati ya hizo ndoto nilizokuwa nazo ilikuwa ni kuwa na familia yenye mume mmoja na mke mmoja. Na kwa bahati nzuri nimempata mwenzangu ambaye ni Linda Joyce Albin. Goodluck ni kijana mzuri, mtaratibu kwa muonekano wa nje pia na kwa ndani. Ananidumia vizuri. Kila ninachomwambia hanikatali, ananihudumia, ananikea vizuri. Nampenda sana Goodluck. Mimi naamini ndoa ni kitu kizuri kuanzia katika uumbaji wa Mungu alivyomuumba Adam, baadaye akamleta Hawa ili awe msaidizi wake. Basi kwa kupitia hilo na mimi nimeona ni vyema nione kuwa ndoa ni muhimu kwangu na pia kwa wenzangu wale ambao wako hapa, kuwa ni vizuri wakapata wenzi wao wa maisha yao, wakaishi kama mume na mke, na iwe ni familia ya mume mmoja na mke mmoja. Katika kitu kimoja ambacho niliweza kufurahia sana kutokana kwa mwenzi wangu ni siku ambayo nilimuomba namba, ilikuwa ofisini, akanipatia. Nakumbuka siku moja Goodluck alinipigia simu akanambia nataka leo nikutoe. Nikamwambia naelekea wapi? Akanambia usijali, hiyo ni surprise tu. Akanipeleka Snake Park, baadaye akanipeleka Tembo Club. Baada ya hapo akanivalisha pete uchumba. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya furaha kwangu kweli, sitaka nisahau. Kuna siku ambayo sitaka nisahau na nilifurahi sana. Ni siku hiyo moja nilikuwa na dogo langu mmoja anamuita Tadei au Paroko. Kwa naye ghetto nikamwambia dogo twenzetu nikakuoneshe kuna msichana fulani nimemuona nikonae kazini anaitwa Linda. Nikakuoneshe anaishi majengo lakini sijui ni sehemu gani. Kwa bahati nzuri au mbaya, wakati tunatoka maeneo ya tanki la maji tunaelekea majengo, tukakutana naye maeneo ya tekniko. Tulifurahi sana, nikamuonesha dogo nikamwambia Linda mwenyewe ndio huyu, yeye mwenyewe akafurahi. Kwa bahati nzuri tukaenda siku hiyo hiyo mpaka nyumbani kwake. Nikafurahi, basi mahusiano yakaanza hapo. Linda kama mnavyomuona ni msichana mzuri, mrembo, mweupe, na hiyo rangi ilikuwa ni kivutio cha kwanza kwangu na urembo wake. Ni msichana anayejitambua, na kila mwanaume nafikiri anavyomuona anaweza akahitaji labda aseme aweze kuwa naye. Lakini kwa bahati nzuri nilivyompata mimi kweli ni mcheshi, na anapenda ni kusikia, ni msikivu mzuri, na ni anapenda uelewano na watu wengine. Nampenda sana Linda. Basi napenda kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa Mungu aliyetuumba na aliyetupa nguvu hata kufikia siku ya leo. Pia kwa namna pekee pia naweza kashukuru sana wazazi wangu na wazazi wa mwenzi wangu kwa kuweza kuniruhusu kuweza kumchukua mtoto wao awe mke wangu wa ndoa. Na pia napenda kuwashukuru kwa sapoti kubwa walionipa wafanyakazi wenzangu Daraja Mbili Hospitali, na pia sehemu zote nilizoweza kufanya kazi kwa sapoti yao kubwa walionipa. Pia nisipoweza kuwasahau padri wangu mlezi Father Severin Mafikiri, na pia naweza nikawashukuru ndugu jamaa na marafiki wote ambao waliweza kukaa karibu na mimi katika kunishauri njia moja ama nyingine. Asante. Kwa wale ambao bado hawajaolewa na wanatamani kuingia katika ndoa, aidha ni wakubwa kwangu au ni wadogo kwangu, waombe tu Mungu, kwani siku bado zipo na waendelee kuwa na subira, na nazidi kuombea Mungu kwani bado Mungu yuko pamoja nao. Natanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, kwa wazazi wangu baba na mama, kakaangu mpendwa Seneni, dada yangu, marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu. Kipekee namshukuru sana Mungu wangu Goodluck.
pwani kanichagua mimi kati ya wanawake wote, kaniona tu mimi niwe mke wake wa ndoa, na nitazidi kumpenda na mimi na tutaishi maisha ya kupendana siku zote za maisha yangu. Nampenda sana. Good luck mume wangu. Choram só da gente, o meu medo.